Right. Umuntu ngikunene ndini wakuthindo cha Athiani FM kwambia saa 10 ngiye mwana wa sawe. Mzenu usiyonge mzenga na Pupa Simba na umie dubs, umie Dubai. Umuntu kisha wakamemba ka Athiani FM mwana. Odando. Yes. How was Dubai, by the way? Dubs was fine. You look fresh. You look holiday. Tuna Arabia, Bangweta, Bogoria. Bogoria. Una umuna kuru wa zikamari biyasa. Tia na wadi kabarnet. Yes. Tona kawende tunda sabuni. Yes, mwishani wa thimu tukesia kwa tomu nithino wa kitindo cha Athiani. Kivi ya kiki nene. Yeah. Happy New Year from Team Kitindo cha Athiani.